Uye uhima dunia ni hari mamlima. Wambawo jabali turi hadurongo za mungu. Uhima hari mamlima haishia mkubo ya mrongo za. Nda hini hari mamri wambawo ni mri shajara tumumi. Wamri mtume Musa hini hadurongo za harima ihoturi sina. Na wewe minutugurongo za hari mamlima. Izukoli mtume Musa tudumrongo za ni hadisi mina. Shayuka dunia ni harima mlima iwa himeho. Wewe, mtugu rongo za harima mlima. No, wewe huja uhangu mini ya mperso ninga mhadisi mina we. Yoti sawa. Ya, mtume Muhammad, Allahumma sallallahu alayhi wa sallam. Fundi mwaduka mjajazba. Wii. Mtume Muhammad fundi. No, quelle valeur. Notre prophète Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Yani nga wabu jume zito abu mtume. Ntodo mdusa ni uroye jawabu mtume ni huo. Allah ilazim. Wuf, Allah ilazim. Ne wana mtume ntodo mdusa ni mroye. Ntodo ka, ntodo mdusa ni mroye. Wuf, ntodo mji ya direct. Wuf, Allah ilazim. Hate mafrida ni majungu maheti joyana. Wuf, Allah ilazim. Wuf, gani mlabiyo ni batina mbadutu. Wuf, ye mafrida ya hai. Mtume Muhammad, ikatimun ema frida ya hai, majongoma, tujo ya renga jau nile jau, nijima hezi ungo, wallahi lazim. Tujo ya renga nile jau, nijima hezi ungo, mtume Muhammad. Ye jifiri ya hene hari, tujo renga nijima hezi ungo za angwe jifiri ya mtume Muhammad. Tujo ya renga niyele, niyele. Tujo yele, mtume Muhammad sasla. Quelle valeur utukufungu ya mneka. Mtujo zingaru mwono ni ubusuba ya tujumjaziba nini mzingare ni mjikazi wefu baju hati mafride kanda roho tujurenga jau niyale jau tena tujo kama gamlonya mananana tena njajo kana ni tijindi ni ukana nono tijo yale nro tena tujo jibi wa raha na njizi na madaba nso nso tujurenga ni jiba hezungu zangu eta Allahumma salli wa sallimali Allahumma salli wa sallimali Allahumma salli wa sallimali Allahumma salli wa sallimali اللهم صل وسلم عليه اللهم صل وسلم عليه اللهم صل وسلم عليه يزم لك محبة ونزم جموع يزم قرنجزي زي محبة يوفنزم جموع يزم قرنجزي زي محبة يوفنزم جموع اللهم صل وسلم عليه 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 يا محمد نعم نتومي موسى إزوكولي نتومي موسى نعم نتومي موسى إزوكولي يهان بكلم الله سلولا قوانا وايبي أكا دنيا نهار مملما يهومو جبال التوري Bewewe kusihari mamlima chahu chahu jumaze mbinguzo mfukare zo saba na mhadisi minawe ya Muhammad rafaatu Idrisa makana nhalia mtume Idrisa izo kweli timuheza daraja za juu timva daraja bole za juu walakin jaatuhu fisama irabia shaze daraja za juu zizo na mnika mtume Idrisa ikuja mwona ukange uharimwe katriye msieli ukuja mlaulia yu simnika daraja za juu nyesi mkwambe warafana humakana hali harimnika daraja boli za juu engenda uzi daraja za juu simuhanso harimwe katriye msieli ni huyali yu yewewe wekuti harimwe katriye msieli wehubirize setiye msieli hujo hangu ngarganisi yu wakuti jifara nisena hae bayo ule na ule ولاتي مهانسة كتريا مسيالي ويهوبيريا سنكيام ويهوبيريا سيزيام ويهوبيريا ستيام وانوهو جاهو جمع زنبيرو ويهوكوتي كتريا مسيالي ويهو جاهو فاوميني كونو كواجا جامنرونو كواجا فارو جامنروني توتسنداوي الله أكبر الله أكبر واتخذتم إبراهيم خليلا واتخذت إبراهيم خليلا تجايليا متوم إبراهيم تجايليا متوم إبراهيم
ukaende mwanzani wangu hizo kweli watakadha Allahu Ibrahim khalila Mwenyezi Mungu hajailia mtume Ibrahim uende mwanzani amidallah hizo kweli uende mwanzani uwe kweli hizo handa hiyo kweli tsimnike sifa yuko uende mwanzani wangu shamru juhaka na mwanzani shawe wetsi mwanzani mwanzani Eka Ibrahim ande mwanzani wangu Mwenyezi Mungu wewe nje unika ukawe mwanzani no anta habibi wende mwanziwa wende avenzi wao hiyo difference ya hule na hule wai mwanzani mbuto hakana mwanzani wenji sha yendo huo mwanza uharumo mwanzani hiyo difference gamina mwanzani ehe example mimi mwanadamu gamina mwanzani sha Ewo la umwanza onda mwa, iyo ndo walo esuje. Ndo la mtu amvenza o, de yudi. Ah, Ibrahima ye mwanza ni wangu. Sha wewe, ti mwanza ni mwanza ni. Anta habibi, wende mwanziwa. De avenzi wawo. Habibu la, de mwanziwa wa Mungu. De mpenzi wa Mungu. De shpenzi wa Mungu. Mpenzi wa Mungu. Ni avenzi wao ni Mungu alimwazumbe aumba pia ni wawe avenzi wao Allahu akbar anta habibullah anta habibullah Allahu akbar ya habibullah sallallahu alaihi wasallam habibullah Muhammad haina mndunati ya commentary yabo yanzihe Habibullahi Muhammad de mwanziwa wa Mwenyezi Mungu de shipenzi wao avenzi wao ni Allah haina mndiyabona te commentary yanzihe Habibullahi Muhammad umtinie na GM speciali uitinie na cœur umnike na note speciali harme commentary Quelle note, le meilleur note de ta vie, le meilleur note de la vie, ni quelle note spéciale, oum soali yego ulime wambe, Allahumma salli wa sallim alay, oum tine commentaire wambe sallallahu alayhi wa sallam, wanzihe mahsusu commentaire wanzihe, Habibullahi Muhammad, de mwanziwa wa mnyezi mungu, de avenziwao ni Allah, de avenziwao ni Allah, Habibullahi محمد يا محمد انت حبيبي ووي ندي منزيوا ووي ندي منزيوا ني وانزاو هاري مزومبي زوبيا يا محمد غمغوني كومبا هندو ناتسوني كامندو ها ايميتريمو زونا واني كابيا Wewe ndio tshengo zicho kati ni toto kufunga. Ngamhuni komba hindu na tsiparo inika mndu. Ya. Ngamhuni komba hindu na tsiparo inika mndu. Allahu akbar. Yeri nik. Dhammal ilahu isma nabiyu ila ismihi. Dhammal ilahu isma nabiyu ila ismihi. إذا يقول المؤذن في الخمس أشهد وشق من اسمه ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد يا ضم الإله اسم النبي إلى اسمه وشق الإله من اسمه ليجله فضل العرش محمود وهذا محمد اللهم صل وسلم عليه Mwenyezi Mungu kamba ngamrengole dzina la hangu mimi Mwenyezi Mungu ehe nitsanganye nela haho wewe bo mtume Muhammad ehe haina ujoka univumbua ilfo ya kuvumbua hata mpake dunais kabati chanjo nap Nisilenga dzina langu mimi Allah. Nilisanganye fwa moja na dzina lako wewe Muhammad. Mtu atonivumbuao ilfo ahuvumbue. Etonivumbua me Mungu lazima ndauvumbue ba.
أمني كويس فيا دايبي أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أمتنقان يلتنا لحنقل للا مركنا هم لا إله إلا الله موسى رسول مركنا هم لا إله إلا الله عيسى رسول مركنا هم أشهد أن لا إله إلا الله وأن إبراهيم مركنا هم أشهد أن لا إله إلا الله وأن موسى مركنا هم لا إله إلا الله عيسى كما لا إله إلا الله يعني أيوب لا إله إلا الله يوسف لا إله إلا الله محمد رسول الله يا سلام نقم تسانغانيو لدينا لهانغو ميمي متومي محمد لدينا لهانغو متومي محمد نقم لتسانغانيو لدينا لهانغو ميميزمغو نومبي دونيا حينا وجوني فبوا يكي جمعه فبوا ميزمغو متنيك يبانا أبو رحاني جندليا نقم جواوك حينا من ويتمتومي محمد يتوفمبولو wofu hai kumyezi mungu atangangele zina lahe nilahe haina minuiti mtu meto vumbulu wa dunia wofu keidajo kiri wabire minuiti wa tinoka vumbulu zabarindi hivi ya kulu lumu adhinu fila khamsi ashad boku haina usikunga riwadhinio nkando ntano senkufu ze swala zontano riwadhinio haina usikwe adhani mrungu ambu ashadu an la ilaha ila Allah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah na ze eringizo diferanso harme dunia wanungu wa adhinio dizeri Ulango wa vinio 10:02, ulango wa vinio 10:01, ulango wa vinio 10:05, ulango wa vinio 10:04, ulango wa vinio 10:25, ulango wa vinio 10:40, ulango wa vinio dunia kamili haina mchinga kadhani lazima mtume afumbulo au kamgo katanganyele zina lake ni mtume wa haili ya mtukuze haini mahala ya adhani dhikra ndio hata pari uyo pari pari njini yekanga we vili adhan yoti sawa nekanga we la kurunev wallahi lazim vre oui yoti sawa yekanga we la kurunev ngo wadhi yoti sawa na vili yoti sawa na nuazi watu honda walango wadhinio 27 walango wadhinio 25 c'est vrai ça par minambi c'est vrai ça yo faranza hiyo watu ishawala walango wadhinio 25 uyo faranza hiyo walange breast ngo wadhinio 10:40 kombi uyo faranza hiyo walango we pari walango wadhinio jindri ni 19:50 au 30 na balo walo breast 19:54 balo walo nanti 19:20 balo walo marseille 19:15 wala o walio morlet 19:20 wala walio tihan hata yoma hala huzima shaye adhaningi yo difference wakati difference haina minu itili fo mtume ya fumbula dunia ni msefero sepa fre angali yango jod wotuli samrambio kasisi wadini 19:20 wala bia shikonu liyo su wadini 19:40 wala honu su wadini 19:50 honu su wadini tijidi hauka haina minu iti lazima mtume ya fumbula sallallahu alayhi wa sallam Allahumma salli wa sallim fundi narendele eshelo wakati nezeminu iti Echelir jo wasili o harima yekunwa eyabili ezajiri naziri bufundi. Subhanallah al-Azim. Narenzatu. Allahu Akbar. Nyezi mgu hambi ya mtu meukana. Gamtsanganyo le zinala hangu. Zinala hangu nsiltsangala famotu na zinala. Ha? Ezagunga nazi. Washaka minismihi liyujillahu. Fadul arshi Mahmud wa hadha Muhammad. Nyezi mgu... سبحان الله الله أكبر الله أكبر وشق من اسمه ليجله يا نيزم حجي ليوكان ويوم غبر محمد محمد إلو يالي توام قلتنا إلو إلو تمنى دم kabati mru makaya kaudoparo Muhammad ilo kwa liji le zina ilo yewa le zina la Muhammad wanikiwa ilo ingo jema na wanikiwa lo Muhammad ani de mru mwenye wengi ya mungu haku sehunika le zina la Muhammad ukawende mwenye wengi ya haku wafadhu la arshi Mahmud ya ulo harimu ya arshi wende wengi ya
Shoharime arudhi ye mwenye uhimidia dawe. Harime zumbe na umba pia. Kabati mruhimidio mkuka kuya kutende edema na Muhammad. La personne qui remercie beaucoup. Hein? La personne qui remercie beaucoup. Ça veut dire Muhammad. Yani Yahmad. Asim remercie mungu mara nyingi. Asim shukuru mungu mara nyingi. Asim himidia mungu. De mana Muhammad. Mtu amhimidiao mungu. Alafu mwenyezi mungu. Mahmud de ule ahimidiwao. Allah, Allah, Allah. Anta Muhammad. Wende mwenye uhimidia. Wala umhimidiao de ule uharumi arshi yake. Allahu Akbar. Lezina ilu. Ilo kalijala. Na hu. Lezina la mtu. Ilo tizina la duniani hunu. Kabati mungu maka ya poro paro lezina ilo kwa liji. Ilo mzadze wa mtu mebo ya lala. Ya lone grosesi. Ya wasulie mefumua. Wa ya lala hawane siwa tabiri. Hamilo hutabiri ni ya ukana. Samihi Muhammada. Ngojo kawuzaya manabu amina. Ne mwana ujohu mzaya uwa lezina ngojo mpara Muhammad. Kutina shuwa ya utungua. Amina mzadze wa mtume. Vualone grosethi ya mtume. Hajili watadiri ni nzozi hambilwe mwana uongoju mpara Muhammad. Mbaye wa mtume vahe. Abdulmutalibu boya lala. Hawono tabiri. Hambilwa ni tabiri. Hambiloka ye mjuhuwa haho. Gojo mkaza Muhammad. Ye mwezi saba. Ya hea akika ya mtume. Abdulmutalibu hamba wa ye uparwa Muhammad. Amina hamba yonde tabiri na unesiwa. Tambilwe mwana ni mkaze Muhammad. Muhammad. Fadhul arshi Mahmud. Wahadha Muhammad. Fundi. Narende leshe leze minuti banga zendo zahise. Rijo wahirizi haraka. Bale umasihu matukufu. Ni masihu ya hejuma ya mwisu. Ya homwezi wa Rajab. Ni masihu ya hejuma. Rinjia wentu avili. Harime masihu ya hemiraji ya joka kukusiku wa maudu. Fundi narenzati. Mtume Muhammad. Nguni nkiwa yeshewo na utukufu ya Muhammad. Wende mru waremwa yetampo ni mnyezi mungu. Muhammad. Wende shiwu mbe waremwa tampo. Nambiri. Tampo. Khatamu nubuwa. Mtumeho zalwa. Haremwa tampo ni mnyezi mungu humbani. Ombaje, haremwa tampo ni mnyezi mungu raili humbani hamza zae. Tampo ya mremayo ni mnyezi mungu. Wodo ishi ya ukango hende haremwa biro. Mwanzo uniki watuesie kejaremwa tampo. Uhambilwa irejeziba kejaremwa tampo. Uende huo aireporo mwanzo unjie mahali. Uremewa ye tampo kahunjie. Kwende harema tijindini, mrambilo endawo ne direkteri ya sinye ya remetampu. Basiye manadamu ya kaucha dunia ya rematampu, ye mzi mabahie hambo mtume Muhammad. Aba saidu nga waho mbinguni, nguhadisiwe na mnyezi mge masihu ya emirani. Wende mruwa rematampu wewe, wende dunia. Hunikiwa tampu ne mwenye dunia. Tampu, Uharima lefuzila mtume lebega baina katifa hii. Harima lebega la mtume khatamu nubuwa. Ngena yetampo ya utume. Kada amma hunumuru wa ala yunishi wa ni mwenje wa nuru. Mtume Ibrahima kajare mwetampo hiyo. Bofu, ewondo. Yatuka ure mwetampo wanada mtoto Muhammad. Mtume Musa kajare mwatampo jiyo. Mtume Nuhu kajare mwatampo jiyo. Hai, mbile ni mungu tujare mwatampo. Iyo spesiali, ye mwenye dunia ngure mwatampo. Mdu yare mwatampo. De tampo ya mungu. Hare mwatampo. Humbani mumza zaira ye jaja. Ye tampo,
wumna ipande ha wanyama na morso wanyama kono banjau harimwa banjau imna tampo wumna morso mtiti amamna nyama jau amamna morso wawo amabe zungo wizo amabe nyama ino amabe ngozi shabwa chuka mna hindu mtiti imna nyama uo amamna hindu mtiti ya chwamba haunishiwa na nuru na mwenje alafu ye formu nge hamamna juayi wa wanyuni ama juayi udona juayi mna juayi tijimru amba o juayi tijimru amba onyo beseja tiji onyo juayi tiji oyu bese tiji oyu tiji onyo hamamna juayi kishifarada tijimru amba onyo tiji oyi muhima shinga zija juayi lanku ujuayi lanku shifaranza tulagwa onyo huu oyu onyo msia muhimu basi ya tampo ya mtu meyo ye formu hamamna juai ya lohari mwele fuzila mtu me sasala ya lafu ya mna tampo uo nuru yunishia ye tampo yungi yona faida ndribu fundi e ya mwando ye tampo yonde yonesa waka uoinde mtume wa mwiso kabati mtume wa satani. Ye tampo yonga yonesa waka uoinde mtume imamu wa heni tumene zenabi. Ye tampo yonga yonesa waka uoinde mtukufu harimwezi umepi. Ye tampo yiyo. E kamtu menge harimwa nyumba. Omwenche uzimiha. Yonde yuko uhuniha. Ha? Nuru.